kwa sababu ya time nataka nimlete leverage, lakini kabla nisimlete leverage na ikaenda ikagonga mshiba inaitwa AOTP. Tunalipa ushuru na tunataka usalama hapa Mount Elgon. Mimi nimeambia hapa ACC, nimeambia regional commander, nimeambia county commissioner mpya amekuja. Toka kwa ofisi Bungoma, kuja mashinani, fanya kazi, shika majambazi wanaua watu wetu. Kweli si kweli? Kama ni busa wako na mapua ya kunusa harufu. Mbona watu ambao wanapiga risasi wakisikia inawashinda kuwakamata? Polisi kazi yao ni kufanya uchunguzi na kuwakamata wale ambao ni majangili. Na mimi nilikuwa hapo siku hiyo na nikatangaza, na ni kama polisi wa ile hii waligaidi amri yangu. Mimi nilisema polisi hao waondoe roadblocks kwa barabara mpaka wafinye hao vijana ambao waliua huyu pastor, ndio warudishe roadblock kwa barabara ya kuhangaisha watu ya bodaboda, ya kuhangaisha watu wamekunywa busa, ya kuhangaisha watu ambao wamekunywa chakaa.